neno matendo yake mema kwa maskini na wajane yalionekana wazi tafsiri ya jina lake hilo ni Dorcas ya Nipa alikusanya moyo ya wengi lakini mwishowe akaugua na akafa mama Tabitha alikuwa mkarimu na wa upendo matendo yake mema maskini na wajane yalionekana wazi tafsiri ya jina lake hilo ni Dorcas ya Nipa aligusa mioyo ya wengi lakini mwishowe akaugua na akafa utakapolala utakumbukwa kwa lipi na vile bado uko hai ni yapi wayatendea wenzako Nivema tujifunze kwa huyu mama Tabitha tenda wema nenda zako Kiburi weka kando na hakika amini usiamini Hayo matendo mema yata kufuata Yata kufuata Kumbuka utavuna unachopanda Utakapolala utakumbukwa kwa lipi Na vile bado uko hai Ni yapi wayatendea wenzako Ni vyema tujifunze kwa huyu mama Tabitha tenda wema nenda zako Kiburi weka kando na hakika Amini usiamini Hayo matendo mema yata kufuata Yata kufuata Kumbuka utavuna unachopanda Sita Petro aliwatoa nje Kapiga magoti na kumfufua mama Tabitha Ikawa ni shangwe Ya kesho hatujui Tujisalimishe kwake Bwana Atufundishe kutenda mema Alivyotenda akiwa hapa duniani Maana ndilo jukumu letu kutembelea wagonjwa Kulisha wenye njaa Kufariji waliofiliwa Na zaidi ya yote kujiandaa Kwa ufalme wa Mungu Ya kesho hatujui Tujisalimishe kwake Bwana Atufundishe kutenda mema Alivyotenda akiwa hapa duniani Maana ndilo jukumu letu kutembelea wagonjwa Kulisha wenye njaa Kufariji waliofiliwa Na zaidi ya yote kujiandaa Kwa ufalme wa Mungu Ya kesho hatujui Tujisalimishe kwake Bwana Atufundishe kutenda mema Alivyotenda akiwa hapa duniani Maana ndilo jukumu letu kutembelea wagonjwa Kulisha wenye njaa Kufariji waliofiliwa Na zaidi ya yote kujiandaa Kwa ufalme wa Mungu Ya kesho hatujui Tujisalimishe kwake Bwana Atufundishe kutenda mema Alivyotenda akiwa
akiwa hapa duniani. Maana ndilo jukumu letu kutembelea wagonjwa, kulisha wenye njaa, kufariji waliofiliwa, na zaidi ya yote kujiandaa kwa ufariji.